No, okay. Ogereka tumare kino kikino kimare kimare suko. Muvuga kaba biri banganije cyangwa barushijanije. Bimoto! Kwa kwanza wanasema ni huyu. Wino akabiri? Avuga karwa kabiri giri kuturabe. Ah. Na pasi ya pili sasa. Avuga karwa gatatu giri kuturabe huyu. Okay, sasa uturabe. Ina maana huyu ndo wa kwanza. Basi, basi kesi maisha. Njoo kijana hapa. Ilo cha heze, okay. Sasa na maana huyu kumaonyene. Huyu watatu. Eh, huyu ni watatu. Hadi hapa, hadi hapa. Leo agata tungunga igonga. Haya. Tuite kiongozi. Manza mwa komera mashi bajyo hivi baba. Eh. MC Marizia mchezo basi. Kiongozi kama yuko hapa, nyakuwa wanyimba mmoja hana.